Ghana, Chile ya miaka 20 ikiwa ndio shindano la mwisho la vijana wadogo. Basi wameanza kwa uzuri hawa vijana wa miaka chini ya 18, wameanza kwa uzuri wakipita hapa. Naam, basi dosa watu wanakufa bwana. We fara ente tembe tembe. Berengin. Unaona mwenye amedunda anawashinda. Kimbia under 28 kilometer junior men. I thank God today for winning this race. I target Konendo Tour cross country yenye itafanyika mwezi wa pili. Sikuwa natarajia kuwin hii race cause nilikuwa natoka race juzi, but God amenisaidia nika win. Iko sahi kwa rahisi, ilikuwa ngumu tuka kwanza mlima ilikuwa mbaya na hiyo maji tulikuwa tunawekelea inaandika hapa. Haswa mimi nilikuwa mfupi nikaingia ndani. Na sikia hapo sibe nilikuwa nimejiandaa kirengete. Tulikuwa tumejiandaa, kocha alikuwa ameniambia hebu enda try usikie mwili vile iko, tukuje tuangalie vile tutafanya. Mali imekuwa big challenging ni pale upande ya maji, ili nisumbua kidogo, lakini nilijaribu kutumia tu hesabu kufuka hapo. Yeah. Ilikuwa lap ya tatu, nikajaribu kidogo kufuruta kwa sababu niliona kwamba tukikuja hati mpaka karibu lap ya mwisho inaweza kuwa na competition kidogo, so nikaamua nijaribu kupush hapo kiasi. Na competition imekuwa sawa. I think imekuwa sawa, nimefurahia. Na nimefurahia kuwa nimekuwa mshindi kwa mara ya kwanza katika mbio ya senior. So it's really good, nafurahia. Umejaribu mara ngapi? So national senior ni mara yangu ya kwanza, kwa sababu for the past from 2019-2020 nilikuwa katika junior level, so ni ambayo ni mbio yangu ya kwanza ambayo katika upande wa senior.